Εγώ τα οβάν αγλαβατώνε μου γίνγεν γύρι. Πάνε ευκυρκυρίνι. Αν κόμμε και ογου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 γ
shughuli. Waje nichukue nafasi hii, Your Excellency. Kwanza ni kushukuru kwa kupata nafasi kuja katika kaunti yetu kushuhudia sherehe ya kutawazwa kwa askofu mpya hapa, na ni askofu wa kwanza katika Uasin Gishu hii katika kanisa la Katoliki. Tunakushukuru Your Excellency kwa kuja kwa hiyo sherehe. Ya pili, tukushukuru kwa hafla hii kwa sababu wewe kama msaidizi wa rais unaendelea kutukumbusha kama viongozi manifesto yetu ya bottom up, tuendelee na mambo ya empowerment. Your Excellency, tunakukaribisha kaunti hii ya Uasin Gishu uwezabu kama kaunti ambaye na kuunga mkono na rais kikamilifu. Ya pili, Your Excellency, ambaye siwezi sahau, wakati ya uchaguzi kama ungesimama na sisi na pia kuja hapa na kutangaza, wale wakora wachache walikuwa napanga mambo ya fujo, labda Your Excellency hatungekuwa na kikao kama hii. Mimi nataka kushukuru na nikuhakikishia kuwa sisi kama viongozi hapa tutakuunga na Mheshimiwa Rais mupeleke agenda ya Kenya mbele. Ya pili, Your Excellency, kwa sababu wewe ni msaidizi wa rais na sisi watu wa Uasin Gishu, Mheshimiwa Rais anatoka hapa, lakini tunaelewa vizuri yeye ni rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo hatutamtarajia mara mingi hawe hapa. Lakini ukiwa, Your Excellency, tunajua mambo yetu imefika mahali inafaa kufika. Kama kaunti, Your Excellency, ukisikia vile Cherargia hapa anaongea, ukisikia wale akaunti ngine, tukijaribu kuuliza kidogo anasema nyinyi watu ya Uasin Gishu, mnajua mko na president. Nyinyi watu ya Nyeri, nyamazeni, mnajua mko na deputy president. Your Excellency, Jerusalem ya hii Kenya ni Uasin Gishu na Nyeri County. Malizia sisi matatizo yetu. Tushamuona hako na orodha ya mambo ya mabarabara zetu, na mimi najua iko mpango tayari inaendelea. Na waziri, asante sana, ile ya plateau imeanza kushika laini. Tuko na mambo ya maji. Kama hii, unajua mji wa Eldoret sasa imekuwa city. Tuko na maji ya Two River Dam. Kiongozi wa kaunti hii, tukueleze mambo ya wananchi hawa. Hili pia hawa wajivu. Ya kuwa wewe ni msaidizi wa rais, na sisi kama viongozi tuliochaguliwa chini yenu tunawaheshimu na tunataka tuende wote taifa la Kenya, hasa wale wa mrengo wetu wa Kenya Kwanza. Tusitubutu kusahau. Nyika kwa ile serikali iliondoka. Kwa hivyo sisi tunawahakikishia tutawaunga mkono na tutaenda mbele. Ya tatu, Your Excellency, mimi nataka kushukuru hawa watu wa Keses constituency. Wewe mwenyewe ulikuja campaign hapa kuombea huyu CPA Ruto, mheshimiwa mbunge wa hapa, awe mbunge. Na kulikuwa na mtu alikuwa ameketiketi hapa ya komis ko utie ko legi mesto. Amoga sebuch. Kigenyi sakala ka lejo ko ngeripke. Ngejer negi ko jin bunotyo. Kigo mwai wa ka lejo ko le mare chwal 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 gi unye unye nyavanex. Rani ge ngala le soro mo ka bi ki wo gobetyo. Na Your Excellency, tunakuomba kwa idara ya security na county commissioner hako hapa. Iko biashara haramu ya figo inaendelea katika hii county. Hatutaki mambo ya shakaola. Langas kuna watoto karibu 13.
Hapo Kipkenyo, figo kama 13, imeenda. Kiyo mwa yuo. Kwa. Andoi chujok, choronok chok chekimi kipagenge. Mising, akwe kimyekeye chujerarke ak timi na ngwong no. Koko nyo ngalaletake, ne moge nae kele, kingololchi lagu, boisiek ak chepyosok, murenik ak kwonyik, anane kurui, kokekuruch biik, makanisa, matumwe. Apana, ngotebe kondit yome kotebe. Ngepiman ng'alek cheome kemwa kanisa ak tait ab biik. Ak kepiman ng'alek chebo kambolatet yo kimi achege. Ko angot ye kimi achege, inai boroindeng'ung ko imnyigeindet, inai ile imnyigeindet. Ami bamwai kaplelochindet yu. Ipiman kora yo ami araun imemwa lagune kosir mwae. Koi kamande omwa chu. Makoi kikweri bororietab Kalenjin eng oret ne uni. Mutai koek lakwemi. Ni okose nguno kemwoe kelen kimete kerib serikali. Ko amu mi biik che ng'ering. Chemete kotorombenso ngwenuni koto mutai kouliech sikeweke atebet nekibo Uhuru Kenyatta. Kikiulu ng'on kenyisiek 7. Sikeoye oinet kebe State House. Tom ketar kenyit agenge komeche keulu ng'on. Kokoit barabaresiek koyamech. Kokenyoru beek cheome, iro. Amuite kitikin. Koit boisioni korok ya emoni. Asimutai kirwoi nebo tai. Ni kushauri viongozi wa kule kwenu Mlima Kenya. Nimeona kina Kasheri, kina Kakuya na wengine. Mimi najua kule kwenu nyinyi sio wavuvi wa samaki. Lakini niwaambie viongozi waliochaguliwa pia kule. Usiende kufua samaki ambaye tayari iko kwa kikapu. Sasa hii uvuvi ya kufuga kwa kikapu badala ya kwenda barini, eh? Wewe mheshimiwa Karemba, wewe unajua kura ya Wagorino ni kama ya Kalonzo, kwenda tafuta Kalonzo lete na hiyo yake 2,000,000 tukutanishe. Tuende kwa sehemu ambazo hatu kupata kura, tuwashawishi waungane na sisi. Ili mambo ya uchumi na maendeleo ya Kenya iweze kwenda mbele. Nikimaliza, mimi nataka kupongeza mheshimiwa William Ruto. Aliongea kula Amerikani. Ipko kwa hiyo njumbe kule, kaa kikoto kwa pasukulu chikia kimite. Wajib tu ke negatif ke? Ke mete ke wasawas ke engkau lepur ke? Anak kita aja isu ni. Kita aja anak mak kita aja. Koi kanget boyon dan yo rabas. Kau tu engkau ni kau le na wake sahu ya kau red kini. Angkau teh tak mau ke ni mau kau aja frame. Kita aja ke bagian ni balik. Kubuane ngalega finance bill. Nyone finance bill amugi meje gera jip kundo kingen gele uy lakini barabare no meje nyu komeje million bokol sumu ni gite gini ginya ngenga te jip gongon kwa gap tumo kutom genga la le ngete kereta yo kwa kesis asuko nyong komeje rabisek jegile billion tamanak tisap. O buat yo le jadi gunung wasin kisuh gua mereka berapa rana ta? Angkai leban kiri, unejun segi om senja kaya polisi. Asim mutai ke tak gurau je gubi gala. Aku patai polisi un. Mesti mampu ni bagus es, pungges. K
kikole nandi akalenjin makimondoe karnama. Arap Kapchemei ini kokamak. In committee nebo finance in Kenya muzima. Wabunge sosom kwaeng chebo kalenjin kityo chemi yoto ako agenge ko ning'wong. Ai boisiet ajibi Chepkisis. Amakoumi kaunetab eut. Toksetab sanisiek nguron. Ak subu chebo soromo. Ero, kaamoko bara, lakini besio. Kakomwa, seneta nebo Kajiado kole, kokeibote kirukwe ya masaek. Cherarge, akele isinia. Roba age somwaun kirukto ni kiiboti sima pisenoti chebo korik alak. Amu awem kechul tukuk tukul kechul kochulak anan olene. Ata biik ab Kisis che lenungani deputy president Ehud nebo Kenya. Your Excellency, umeona hii ni watu yako. Na usikae huko kwa mlima, kuja huku. Saa tuchi. Mawaziri ijujo. Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Chelugui. Komi amune asikokoch president boisiet. Magoi aiwe chito boisiet ngot kebire kila. Kakile kimwoe ng'olia agenge akoliae. Akokas. Kwa hivyo, kimeche kenamke ak bichu. Kwa ngot ache kokikikwech. Kwa kemwoe kyok, keungan bichu mkono asikwa iwe boisiet. Ake supporten sikopatae boisioni. Mheshimiwa Murkomen, meiwei ikone rabisiekab barabara. Koni! Ngimijon ukitukusion. Maye imeche Jesus itukus ipsengwet. Chelugui. Kongoi korok incorporative nebo Moi University nekiakome. Agere ale wendi kong'ete kichang wafanye kasi chebo Moi University chekiakoimgei. Milalechin kongoi mising. Obwane akwekunoto lakini melen kakile so obwane kila sikechamech. Angot alak koyokunenech koitu. Unoto nemo unoto. Ara isa musai. Katato kochang ngalek. Na Your Excellency kama si ratiba ya kurudi Nairobi. Tulikuwa tunataka ukae kwanza kidogo lakini usiende sana. Kwetu tunasema usiende mpaka masiwa igande. Sasa vile umeanza kukuja wacha ikue mara mingi. Ndio tuweze kwenda mbele. Kwa hivyo nichukue nafasi hii nimkaribishe governor wetu Mheshimiwa Chelile. Moja, mbili, orabaj. Awe riasol kumye. Woyungonyo neboyot. Namba aeng. Kerobokji. Sigitiokji. Amwabaiteta. Karibu governor.